Japo kwa kumtizama tu, Zawadi anaonekana kuwa chini ya miaka 16. Katika eneo hili ambalo ni kame sana, Zawadi anaishi katika kijiji hiki na mume, japo si aliyemtunga mimba. Katika mahojiano yetu ananieleza zaidi. Nimeingia mimba nikatafuta mume mwingine akinioa. Niko rafiki yangu. Akanikataa. Kwa hivyo ulikuwa mnakutana saa ngapi? Make wewe ulikuwa unaenda shule? Nilikuwa nimefunga. Nenda chukua chakula kwa kwake. Kaendelea ndio tukaingia mimba. Yeye kuna biashara? Ndiyo. Gani? Duka. Na gari. Nachukua makaa. Tulikuwa tunaenda tulale huko. Nilisema nakutaka, mimi sema sitaki, akaniambia tena nakutaka, akasema sitaki. Tukaendelea mimi nikapenda. Kwa hali ya unyonge na kujikubali kwa kukosa budi, Zawadi anasema kuwa kutokana na shida pale nyumbani kwao, alikubali kuendelea kulala na mwanamume huyo hadi akashika mimba na kuonywa dhidi ya kumuelezea mtu yoyote. Baada ya ulipomwambia kuna mimba ikawaje? Akakataa, akasema simtaji. Malianda makanamwambia akasema sitasi yangu. Na angalia mume mwingine aoe. Nikatafuta. Kaolewa. Niko hapa nyumbani napata shida. Yeye kuna bibi kwa hivyo kwa mkilala wapi? Dukani. Kwa nyumbani ni mbali. Kuna nyumba zake za kupangisha. Mimba hii ilikatiza haki yake ya masomo. Nilikuwa napenda shule lakini kule nimeingia mimba. Nikasema sirudi tena shule. Nimeona wale wanafunzi wenzangu wananicheka. Nime kawaacha. Nikasema sirudi tena shule. Na shule ilikuwa ukipata vipi? English ilikuwa napata 65. Mama, napata 70. Ilinibidi kumtafuta mamake Zawadi wa ng'ombe wa Kadenge, anaishi nyikani mbali sana na eneo analoishi Zawadi na nduguye wa kiume. Kazi yake ni kuchoma makaa. Haya vikara ni karicha humu zini mana shomu. Panza kusikudi mbona nzoma. Nika wacha hapo nyumbani wanasomu. Mamba minumbena imba. Nika muuliza wenzako wanaenda shule wewe huendi kwa nini. Akaniambia alifukuzo. Ilipofika mwezi wa pili, mimba hiyo. Nikaenda shule nikamwambia headmaster. Akakata. Akaniambia nimemjua mtoto wana mimba. Nikamwambia mimba unajua wewe. Kila kukichwa kivasikata nafungia chini. Ndipo nikaenda kwa yule mwanamume aliyemjaza mimba. Akaniambia mimi huyo mwanao tulisikizana tayari. Nimjaze mimba kama nikuzaa zaa. Lakini alelewe na mtu mwingine. Nikasema babake ni mzee. Kisha nitafutia watoto wangu na wajukuu. Hapana. Hata ananiambia niende ninakotaka. Atanifanya nini? Na hata sina pesa mimi. Hata namba niende ndako. Na niendaje kwani yeye na hata sina pesa kama. La kushangaza ni kuwa mamake Zawadi alikana kabisa matamshi Zawadi kuwa alikuwa na shida, na pia kwamba alilala na huyo jamaa kwa sababu ya umbali wa eneo hilo kutoka kwao. Ah, ni alongo. Ah, ni waongo, si mbali. Huyo mwenyewe tayari alikuwa anataka huyo mume. Hiyo ni njia kumdanganya tu. Unaenda kisha urudi. Wacha kwa gari, hata kwa miguu unaweza enda kisha urudi. Biongombe ambaye yuko na wake wenzake wawili, yani yeye ni mke mwenza, anaeleza kuwa babake Zawadi hakutaka kujishughulisha na jambo hilo. Alafu mama, ulipogundua yuko na mimba, ukaenda ukazungumza shule. Pengine ulimwambia babake? Babi zao beta simenda njira. Baba zao hata sijui ni njira wapi. Hawa wanataka mali. Wachukue mali tu. Hata hivyo asubuhi nimekosana na bwanangu mdogo. Maana ameuliza wenda wapi. Nikamwambia naenda kule nyumbani. Nimepigiwa simu na ofisa. Kwa niende huko nyumbani kuna wageni wanakuja kutoka Mombasa. Wanataka hapo nyumbani. Hawa wageni wanaleta mali au ni wageni kina nani? Watu wanataka mali wale. Wewe basi umeshikilia kesi tu. Kesi tu. Hapa basi lete mali. Mamake Zawadi alitaka Zawadi arudi shule baada ya kuzaa, lakini Zawadi alikataa katakata. Alafu hapa katikati hapa wakashikwa. Wakaenda. Walipopelekwa Kilifi nikaitwa nichukue mtoto wangu. Nilipofika hapo nikaambiwa na askari mchukue huyu mwanao uende naye nyumbani. Shule sikifunguliwa. Aende shule halafu baki na huyo mtoto. Haya akakimbia akaenda kwa bwanake.
Hasa sasa nimeambiwa shule sikifunguliwa ende shule. Nitoke kwangu nije nikae hapa kwa mkeja. Hiyo inawezekana. Nikaenda kwa huyo ofisa nikamwambia huyu mtoto amerudi tena huko. Kwa hivyo utajua mwenyewe na huyo. Nikamwambia muhobe huyo kile hapo. Kwa hivyo ndo mwenyewe naye. Je, ni hatua gani aliweza kuchukua baada ya jitihada zake kugonga mwamba? Uchunguzi bena mrikira yuya. Uchunguzi basi nilimwachia huyo ofisa hata siku akimtia mbaroni aseme haya mama njo. Kama alivyoniita jana nikaja leo. Sijui lolote kabisa hata najua haya ya kitambo lakini tangu aliponikoroga akili yangu nikayaacha pole. Robertia ni afisa wa kujitolea katika kushughulikia dhulma za watoto nyanjani kutoka shirika la Plan International. Anaeleza hatua za kisheria zilizochukuliwa dhidi ya wanaume hao wawili. Baada ya kupokea hizi habari niliweza kuwasaidia wazazi kuenda kuripoti Bamba Police Station. Kawa sasa ni yule bwana ambaye amemtunga mimba aanze kutafutwa, lakini ametafutwa akakosekana. Advice ambayo tulikuwa tumempatia msichana ni kwamba aendelee na kusoma, ikifikia wakati wa kujifungua arudi nyumbani ajifungue alafu baadaye arudi shule. Lakini baada ya muda kidogo tukasikia kwamba amekataa kuendelea na masomo. Baada ya muda tunafuatilia ile kesi ndio tukasikia kwamba ameshapata bwana ameolewa. Takwimu zinaonyesha kuwa visa vya mimba na ndoa za mapema vinaendelea kukithiri katika eneo la Kilifi. Ya anatoa ushauri kwa jamii kuhusiana na visa hivyo. Jambo hili limeendelea na limetatiza wengi sana. Changamoto kubwa ni kwamba umaskini umekithiri. Sasa unakuta mtoto anaenda shule lakini hapati yale mahitaji ya kutosha. Mara unaona amedanganyika. Kama ingewezekana familia zile ambazo ziko na umaskini kabisa, kama zingekuwa supported hata kama kwa miradi ili angalau zile jamii zikaweza kuinuka. Hatua nyingine unakuta kwamba kuna watu ambao wanajiweza na wanafanya visa kama hizi alafu hakuna hatua yoyote ambayo inachukuliwa. Msikizaji, kufikia hapo nafikia mwisho wa makala yetu haya ya ndoa na mimba za mapema. Nimekuwa mtayarishi na msimulizi wako Faiz Musa.